and to improve the career-based curriculum. Yesterday, President Ruto stated that his government will form a committee to review the CBC with an assurance of proper directive. After President William Ruto issued a directive on the review of CBC curriculum, parents with children under the curriculum have expressed mixed reactions regarding the curriculum, with many praising the positive impact it has had on their children. Henry Waweru, a parent with two children under the CBC curriculum, has faulted former President Uhuru Kenyatta's government for introducing the curriculum without proper public participation. Watoto wetu wako na stress, na watoto wetu wengine wako na depression. Economy imeharibika. Kuna vitu wanaitishwa hata wazazi hawana pesa. Kuna wazazi ambao wanakaa kule pali kumekauka. Hizo vitu haziwezi kupatikana. Kuna wazazi hata hawana simu ya kupiga hizo picha, hizo vitu wanasema zipigwe. Tunataka kusema hivi. Serikali kama President Bob sema jana, kwa zaidi tuketi chini, kwanza tujiulize, hii kitu inasaidia watoto wetu ama inawaharibu zaidi. Tuwe na transition mzuri, na tuwe na wakati mzuri wa kujiuliza maswali, na kuwa na mwelekeo mzuri, instead ya kurashirashi na kukibia-kibia, at the end of the day mtoto wetu, awashwe na shida. On their side, Francis Njenga and John Mundia have commended the previous government for putting in place necessary measures for nourishing the curriculum, while urging the new government to reinforce CBC in order to give it room for improvement. Tunasema CBC sio mbaya, lakini kwanza watu watayarishwa, walimu watayarishwa psychologically, ili pia hata mzazi yao yakijua tunaelekea katika mwelekeo gani. CBC ni elimu nzuri kwa watoto wandogo. Hata isipokuwa tuseme hawa watoto, tunaona hawa wa class 6 ni wadogo, lakini mimi naona kama wana improve. CBC ikiendeshwa vizuri na kuwe na utaratibu nzuri, mimi naona CBC ni nzuri sana kwa watoto. And ensure the survival of many pupils and students after school. It is only time that will tell the survival of CBC from the findings of the committee to be formed. Samyadika, Lookup TV.